ule muda wa kupata madini umewadia. Hilo begi kwa kweli linamsaidia kuwa anajisomea. Safari hii tunaanguka katika jiji la miamba, Sato na Sangara. Kunani waza? Hili begi halihitaji kuwekwa kwenye jua ili liweze likakusanya mwanga wa jua. Nishati ya jua ndani ya begi. Kila ninapoenda shule barabarani ninakuwa linajichaji kwa ule mwanga wa jua. Ni mwendo wa ubunifu na uvumbuzi. Kuna mifuko mingi sana ambayo inatumika kuhifadhia vitu au vifungashio ambavyo vikishafikisha ile huduma kinakuwa haina kazi yoyote. Tunakata wese hadi kieleweke. Kiniona hivi usiseme umenifananisha. Itoshe kusema ninatenda wonders. Ni mimi mtangazaji wako Elesia Haule, Gilfred. Yeah. Mambo vipi? Safi. Bwana, ni zamu ya Rock City. Usikose Jumatano hii saa 3 kamili usiku. Hapa hapa UTV. Wabeja sana.